waliokuwa si chochote si lolote, hawana taaluma yoyote, wanatoa fatwa ya yale wanayoyataka wao wenyewe. Leo hii nimeangalia katika mitandao nikakuta kijana mmoja ambaye ni Muislamu kwa jina lakini ni mwigizaji, anasema yeye hawezi kuziacha milioni 100 kwa ajili ya Ramadhani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jambo ambalo kwa kauli yake hii tu basi imeshamtoa yeye katika imani ya haki ya Uislamu, kwa sababu haamini kwamba Qur'ani ni haamini kwamba Ramadhani ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, kama vile ilivyo shahada, kama vile ilivyo swala, kama vile ilivyo zaka, na ndivyo hivyo hivyo ilivyo Ramadhani. Kwa hiyo kwa kujitanafasi kabisa, tena anajieleza na kwa picha kubwa kwamba yeye hawezi kuacha usanii wake kwa dini aliyowekewa na shilingi milioni 100 eti tu kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Waislamu, hapa ndipo walipofika vijana wetu, kwamba wao kitu kidogo kinaweza kikawatoa katika imani wakaelekea katika mazingira yaliyokuwa sio, kwa kuamini kwamba wao labda wanaweza kuwa ni wataalamu zaidi au wana njia na mbinu zaidi wanazoweza kuzibadilisha, ili wakaona kwamba wanakwenda pale wanapotarajia wao katika ulimwengu wao huu tulio nao. Na kundi la nne, yule ambaye ni la wala kwamba hayuko huku wala hayuko huku, anaambiwa ni yule aliyekuwa ni mwenda wazimu almajnun, ni yule mwenda wazimu, mwenda wazimu ambao kaupata hivi wala hautarajiwi kupona kwake, kwamba ni lini atakuwa huyu mwenda wazimu. Yeye hatakiwi huyu aidha kuilipa Ramadhani aliyokula, wala hatakiwi kutolewa fidia. Kwa hiyo ndugu Waislamu, katika wale ambao hawawezi na ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaeleza kwamba watu